mystery fumbo and the blessings of tithing na baraka za kutafungula kwa. But I want to start by saying, lakini nataka nianze kwa kusema, tithing, the message of tithing, ujumbe wa fungu la 10 have raised a lot of controversy, a lot of controversy in the kingdom of God. Mambo mengi sana katika ufalme wa Mungu. And I will tell you why. Na nitakwambia kwa nini. One of the reasons for the controversy, moja ya sababu za mabishano, is that ni kwamba devil is jealous, shetani ana wivu, of the prosperity of the kingdom of God, ya mafanikio ya ufalme wa Mungu. Number 2, kitu cha pili, devil, shetani, want to harvest the blessings of the children of God. Anataka kuvuna baraka za watoto wa Mungu. I want to make this very straight about tithing. Lakini nataka hii ijulikane moja kwa moja kuhusu fungu la 10. Kitu cha kwanza, tithing is God's commandment. Fungu la 10 ni amri ya Mungu. And commandment, na amri, is ni a statement, ni tamko, that is under mandatory, ambao liko chini ya mamlaka, or you must obey, ama ni lazima utii. It's a command that you must obey, ni amri ambayo lazima utii. And secondly, na kitu cha pili, hiyo ni ya kwanza, is a commandment from God. Fungu la 10 ni amri kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Number 2, kitu cha pili, tithing, fungu la 10, is by faith, ni kwa imani, and not by force, na sio kwa lazima. Are you getting what I'm saying? Unapata ninachosema? Tithing is by faith. Fungu la 10 ni kwa imani. And not by what? Na sio kwa nini? Force. Kwa lazima. But in as much as is by faith. Lakini kama vile ilivyo ni imani. And not by force. Na sio kwa lazima. Is a must for God. Ni lazima kwa Mungu. If you can believe that there is God without seeing him. Kama unaweza kuamini kwamba kuna Mungu bila kumuona. That is an act of faith. Hilo ni tendo la imani. Right? Si ndio? Whatever you give to him. Chochote unachompatia. Whatever you do. Chochote unachofanya kwa ajili yake. You are doing it. Unafanya. Believing that he is. Kuamini kwamba yupo. Because the just shall live by faith. Kwa sababu wenye haki wataishi kwa imani. And I stand to say that. Na nasimama kusema kwamba every giving, kila kutoaji, every support, kila msaada, you give to the church, unaotoa kanisani, must be by faith. Ni lazima uwe kwa imani. Before it will work for you. Kabla haujakufanyia kazi. The reason why. Lakini sababu kwa nini devil is fighting the message of tithing. Shetani anapigana na ujumbe wa fungu la 10. Na fungu la 10 is because, ni kwa sababu, is one of the major principles of prosperity. Ni moja ya kanuni kuu za mafanikio. And prosperity is not only by prayer. Na mafanikio sio tu kwa kuomba. Prosperity comes by obeying the principles. Mafanikio huja kwa kutii kanuni. God laid down. Mungu alizoweka. As his commandment. Kama amri zake. Obedience is better than sacrifice. Utii ni bora kuliko dhabihu. You see many a times. Kwa unaona mara nyingi. People will try to bring an argument arguing God commandment. Watu watajaribu kuleta mabishano kuhusu amri za Mungu. Because they want to find a certain reason to feel their selfishness and their stinginess. Kwa sababu wanajaribu kutafuta sababu ya kuweza kutetea ubahili wao na uchoyo wao. Devil will give you 100 reasons, more than 100 reasons not to tithe. Shetani atakupa zaidi ya sababu 100 kutokutoa fungu la 10. When God gives instruction. Lakini Mungu akitoa maelekezo. Nobody is exceptional. Hakuna mtu anayetoroka hapo. The blessings of tithing. Kwa sababu baraka za fungu la 10. Cannot come through another principle except tithing only. Kupitia kanuni nyingine ukiacha ni fungu la 10 tu. So meaning if you miss tithing, you miss that blessing. Inamaanisha ukikosa fungu la 10 umekosa hiyo baraka. And devil will hijack it. Na shetani ataiteka. How? Kivipi? Instead of you, badala ya wewe, to receive more blessings. Kupokea baraka zaidi. Because tithing is like sowing a seed. Kwa sababu fungu la 10 ni kama kupanda mbegu. When a farmer goes to the farm to sow a seed. Mkulima akienda shambani kupanda mbegu. It's like as in he or she has faith. Yule mtu ana imani that he or she will reap in hundredfold. Kwamba atavuna mara 100. Is projecting that he is going to harvest bountifully. Anajua kwamba ataenda kuvuna kwa utele. Anytime a farmer plants. Kwa hiyo wakati wote mkulima akipanda. He is optimistic. Anakuwa na mawazo chanya. That when the seed germinate and grow, mbegu ikimea na kukua,
that he will harvest double of what he planted. Kwamba atavuna kile mara mbili ya kile alichopanda. Or 100 of what he planted. Ama mara 100 zaidi ya kile alichopanda. If a farmer refuses to plant. Na kama mkulima akikataa kupanda. There will be no more. Kutakuwa hakuna harvest. Mavuno. Meaning. Inamaanisha. If tithing is like sowing a seed. Kama fungu la 10 ni kama kupanda mbegu. Ukiacha kutoa fungu la 10. The Bible said. Biblia inasema. If you tithe. Ukitoa fungu la 10. He will open the windows of heaven. Kwamba atafungua madirisha mbinguni. And pour his blessings. Na kumwaga baraka zake. That there will be no enough room to store. Kwamba kutakuwa hauna chumba kitakachotosha kwa. That is a conditional blessing. Hizo ni baraka za masharti. Salvation is unconditional blessings. Wokovu ni baraka isiyo na masharti. Tithing is a conditional blessing. Fungu la 10 ni baraka za. So there is a why Paul was making reference here. Kwa sababu kwa nini Paulo aliweka is making reference of the importance of tithing. Anataka tafakari kuhusiana umuhimu wa fungu la 10. Tithing is not that important. Kama fungu la 10 sio muhimu. Look at Abraham that possesses the blessings and the promises of God. Tazama Abraham aliyemiliki ahadi za Mungu. Had to obey that commandment. Ilibidi atii hilo agizo. He said if you will hearken to my word. Amesema kama utalisikia neno langu. And listen and obey. Kulisikia na kulitii. There are many listeners in the kingdom but they don't want to obey. Kuna wasikilizaji wengi katika familia lakini hawataki kutii. You want to hear prophecy. Unataka kusikia unabii. But you don't want to obey. Lakini hawataki kutii. The instruction that follow the prophecy. Maelekezo yanafuata baada ya unabii. The word of God is a prophecy. Neno la Mungu ni unabii. The word of God is a script that talks to you. Ni maandishi yanayozungumza wewe. That is written concerning you. Na kitabu cha kumbukumbu kimeandikwa kuhusiana wewe. You want to hear all of that. Unataka kusikia yote haya. But you don't want to obey. Lakini hutaki kutii. The Bible said disobedient is like a sin of Biblia inasema kwamba kosa utini kama dhambi ya uchafu. Are you with me? So there is why anytime you hear about tithing. Sababu ni kwa nini kila mara ukisikia kuhusu zakat. You are angry. Unakuwa na hasira. It's because one. Ni kwa sababu moja. Man. Mwanadamu is naturally selfish. Ni mbinafsi kiasili. And stingy. Na mbahili. But that does not mean it's a spirit from God. Lakini hiyo haimaanishi kama ni roho kutoka kwa Mungu. It's a spirit from the devil. Ni roho kutoka kwa shetani. So anytime the devil want to steal what belongs to us. Kwa hiyo wote adui akitaka kuiba kile ambacho ni cha kwako. He will allow to operate in the flesh. Ataruhusu ufanye kazi katika mwili. Because our flesh desires money. Unapenda pesa. Material things. Unatamani vitu vya pesa vya dunia. And we don't want to give. We care more about ourselves. Na tunataka kutoa tunajijali sisi wenyewe zaidi. Our body. Mwili wetu. Material things. Vitu vya duniani. And not about the spiritual things. Na sio kuhusiana na vitu vya rohoni. Are you with me? Because the spiritual things is permanent. Kwa sababu vitu vya kirohoni vya kudumu. The physical things. Vitu vya roho mbili. Vini vya muda tu. That's what the Bible says. Ndio Biblia inasema hivi. Are you with me? Uko na mimi? So anytime you care more about yourself. Kwa hiyo wakati wote ukijijali zaidi. You become selfish. Unakuwa binafsi. You fulfill the desire of your flesh. Unatimiza matamanio ya mwili wako. And you will deny the spirit. Na utakataa roho. Of what belong to him. Kile ambacho ni cha kwake. May you not fulfill the desires of your flesh. Na usitimize matamanio ya mwili wako. And this is the door you must close. Na huu ni mlango lazima ufunge. If you don't close mlango ambao usipofunga. It will cut dish. It will cut short your blessing. Utakatilia baraka zako uziwe fupi. It's very very deceptive. Unadanganya sana. Of course nobody hate him or herself. Hamna mtu anajichukia ndio. But God first, Mungu kwanza. But God first. Are you hearing me? Kwa mimi. God first. Mungu kwanza. God first means. Mungu kwanza inamaanisha. No matter the circumstances. Haijalishi hali. I will obey. Nitatii. Whether I am in debt. Niwe katika madeni. Nitatii. No matter the situation. Haijalishi hali. I will obey. Nitatii. Mungu kwanza. God first. By eating your tithe. Kwa kula fungu lako la kumi. You disobey God. Unakosa utii kwa Mungu. Attract more curse. Unaleta laana zaidi. Attract more problem. Unavuta matatizo zaidi. Are you with me? Uko na mimi? But when you obey God. Lakini unapomtii Mungu. You attract more blessing. Unavuta baraka zaidi. And the blessing. Na baraka. Will overturn curses. Zitageuza laana. I prophesy. Natoa nabii. As you obey God. Unapomtii Mungu. By tithing. Kwa kutoa fungu la kumi. By faith. Kwa imani. You are blessed. You are blessed in the east. You are blessed in the west. You are blessed in the north. You are blessed in the south.